kaniokoa mpenzi. Wakati ambapo umejua who Jesus is, wakati umejua who God is, wakati umejua who the Holy Spirit is, wakati umejua who you are, wakati umejua what God has said, I tell you my brother and sister, to become unstoppable. No devil can stop you, no man can stop you, no sickness can stop you, no witch doctor can stop you, no sorcerer can stop you, no circumstance can stop you, no economy cannot, economy cannot stop you, no man, whether alive or dead, can stop you. Fasting. Nimetoka morning glory. Nimekuwa fasting mimi na morning glory. Alafu nafungua mlango na sikio la bisha mlango. Napofungua napata mzee hapo amebebea mwanangu kwa kichwa. Bebea sherehe za Mungu kwa kichwa. Na kapungia kitabu kabisa. Kitabu ya kitabu ya ile enzi za kinabungua. Kikapu kilikuwa cha wahenga. Cha wahenga. Niwaambia nafanya utafiti sahihi. Hata kujua wahenga walikuwa kina nani. Wahenga wakana nisema. Hawa wahenga ni kina nani. Bado nataka nijue wahenga. Wahenga harishi. Wahenga harishi. Wahenga wakana. Watu wote. Na mbado nikasema nafanya utafiti sahihi kujua mtema kuni. Yani wina mtema kuni. Maana ukikosa mwana nakwambia utafiti mtema kuni. Ya umanya mtema kuni unu ya wina. Alikuwa nani? Sasa mtu anakuja kwa mlango wangu ana kikapu inakaa ya kina wa henga. Kikapu inakaa ya watema kuni. Anambia, nimekuja kuombea. Anambia, ngoja kwanza. Ngoja kwanza kwa kichwa hadi kwa miguu. Mzee hata hajui kutembelea mahali hakuna matope. Ametembelea kwa matope, matope imefika huko. Nywele hakunyoa. Kabla ya kuza era masaa kabisa. Nataka kuomba maombi gani? Naambia naona kaburi. Yaani nimeona kaburi hapa mbele. Nikamwambia eh baba, ile uliona hapo. Ile kaburi uliona hapo, haipo yangu. No you are, no you are, no you are. The exceeding greatness of his power. Revelation, you know who you are, you know who God is, you know what God has said. Unasimama juu ya kile Mungu alisema, ile ingine inaongelewa yote naambia hiyo ni makilele na pigwa. Hayostaki kusikia hiyo. Najua that says the Lord. Daktari ameongea, lakini that says the Lord. Najua yule mwingine aliyomchoma aliongea, lakini kwangu mimi that says the Lord. Kuna watu wamesema mengi lakini that says the Lord. I want to compare what they are saying with what God is saying. Kama kila wamesema hakiambatani na kila Mungu anasema, nasema ile wanadamu weke kando na baki ya ile ya Mungu. Maana Biblia inasema, Biblia inasema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu linadumu milele. Nitakwambia neno. Wakati hilo pia linapita, nitakwambia neno. Wanasema niko na kansa. Najua kile maandiko inasema. Baba anasema kwa mapigo ya Yesu mimi nilipona. Unaniita maskini. Najua kile maandiko inasema. Baba anasema Yesu alifanyika maskini ili nipate tajiri. Unasema mimi nimekataliwa. Najua kile maandiko inasema mimi sijakataliwa. Baba anasema the time to favor me has just come. Mungu ananipa favor. Unasema I am weak. Nakwambia hapana. I am full of the Holy Spirit. Baba anasema let the weak say I am strong. Kwa hivyo achana na mimi baba. I'm not what you say I am. I am what God says I am. Hey! Umesema yako. I want to compare yale umesema na yale Mungu amesema. If they are not agreeing, nafata ile moja. Amini tu. Amini tu. Yote yawezekana. Amini tu. Amini tu. Ni ukweli unaweza ukasema.
ndoa yako inaweza kasama, biashara inaweza kasama, afya inaweza kasama. Yako mtu mwambie, lakini not when you are with God. Wakala mtena
kuliko walinzi wangu chavyo asubuhi moyo wangu wakungoja Bwana kuliko walinzi wangu chavyo asubuhi na wango chavyo asubuhi moyo wangu wakungo sema na kuliko wango chavyo asubuhi moyo wangu wakungoja Samson 10 Nasema tena
hatuendi tuko hapa hata kama homa imetokea imetokea pale ya Kampala ya Uganda nataka waelewe hivi vile tu covid ilikuja na ikatoka bila kukua ebola pia hata ikuja kwa nyumba yako itakupata itakuacha hapo tena kwa jina la Kristo we are not among wale kukufa kufa pana tuko hapa tutaishi tutaishi naye Mungu tutaishi na sana tunaye Mungu tutaishi na tunaombea maadui pia waishi wakae siku nyingi wale walisema kuna mahali unaenda tunaomba kwamba waishi waone ukifika mahali unasema utafika kwanza alafu utawaambia sorry Mungu hahitaji kuomba ruhusa ndio anibariki mimi Mungu hahitaji kuja kupitia ruhusa kwako hapana he can bless me and anaweza kunibariki tu kama alikubariki pia mimi naweza nibariki haitaji kuja kuomba ruhusa ndio anibariki hapana pale unadhani kwamba sitafika nimefika sio kwa sababu mimi ni Oliver no nimefika because I have God simama juu ndugu yako Tell me baby you are only stronger when you are on your knees una nguvu nyingi tu wakati magoti chini shagaba sando weka mkono wako juu pia bwana nakuomba mchana wa leo nipake na mafuta yako ya Roho Mtakatifu bwana niingize mahali pa maombi wakati wa Mungu anashukia watu waelekezwa na yeye anaingia mahali pa maombi lift up and just talk to God where you are mwambie bwana niingize mahali pa power nakataa kwa kitu dhaifu niingize mahali pa power niingize mahali pa power tumeenda kusali juzi nikasikia ushuhuda wa baba mkubwa kabisa nikaambia na mama kumshana mmoja hapo kasema pastor mlipoomba hapo Jumapili kuna paka inaishi kwa hiyo boma miaka mingi paka ambayo nikizaliwa nilipata saini kwa over 30 years sio paka bado huko nilikataa kukufa na ndio imekuwa ikisumbua hapo akaniambia imepatikana imekufia kwa mlango wa mwenye paka lazima tumie there is power that surpasses powers ukaza utaka kuambia bwana nipake mafuta nitie nguvu za Roho Mtakatifu in the name of Jesus Christ of Nazareth shala gaba sande musakana I'm not telling you somebody you never tell you pray hatuko wachache hapa we are so many of us you must out make a prayer make a prayer make a prayer make a prayer shala gaba sande musakana shala masoko thank you poko poko sokakana shala shala sande musakana shala sande musakana Shara, shakanda, baya, naga, kabaya, naga, mada, basa.
wangu anajua kwamba kuna entry point katika anga za nguvu. Na wote ambao wanaingia kupitia mahali pengine popote, Yesu akasema hauliwezi. Kwa gani? Hausi wachungaji. Na Yesu akasema I am the door. Mimi ndio mlango. Ambao yeyote akiingilia kwangu atapata chakula. Uko pale. Unasema namhitaji Yesu. Nataka Yesu ndani ya moyo wangu. Namhitaji mwana wa Mungu. Siku ya leo nafasi Mungu ameweka mbele zako. You cannot enter katika ile anga ya power kama utapokea Yesu. Wakati ambapo Bwana Yesu uko juu ya wachawi, uko juu ya waganga, uko juu ya mamlaka iliyopo na itakayokuwepo, uko juu ya sultani na uweza, unasema mtu wa Mungu, namhitaji Yesu ndani ya moyo wangu. Hiyo ndio kazi yangu, kukuelekeza kwake. Nataka bado ulipoweka mkono wako mmoja kulia kwa kifua chako, mkono mwingine inua juu mahali penye wewe msikilizaji wangu. Rudia maombi haya nyuma yangu kimaanisha, sema Bwana Yesu Mwokozi. Nakupa maisha yangu. Nisamehe dhambi zote. Nisamehe makosa yote. Futa majina yangu kwa kitabu cha mauti. Uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunifilia msalabani. Kuanzia leo nimeokoka. Asante Yesu. Wacha nikuombee Baba, asante kwa watu hawa waliokupokea kupitia ujumbe huu. Ombi langu ni kwamba Bwana kawasimamishe hawa watu wakujue, wakufuate siku zote za maisha yao. Wasaidie katika jina la Yesu. Naombea wote wenye mahitaji mbalimbali, Yesu Bwana wa Mungu akuweke huru. Yesu akutane na wewe. Haijalishi kifungo ambacho uko ndani, Yesu akufungue. Haijalishi mahitaji ambayo uko nayo, ni ya kifedha, ni ya kiafya, ni ya kindoa, ni ya kishaka, kimwili, mashamba iko na shida, ni kesi kotini, may God see you through. Mungu wa mbinguni akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa maana umetenda kwa Yesu Kristo. Toba kwa imani sema amen. Kwa Yesu na kwa mazuri ya kilo. Mtazamaji wangu mahali penye huko, aliyekuwa akinena ni mchungaji wako, aliyekuwa akinena ni mchungaji wako Apostle Dr. Oliver Asuga. Nikiwa mchungaji wa Jesus Liberation City hapa kwenye mji wa Bukula, Butere Sub-County. Ungependa kuwasiliana nami, kuna mahitaji uko nayo, ama pengine wasikia pia kuelekezwa na Mungu kusimama nasi kwenye kipindi, maana ili tukufikie inagharimu ka kitu. Unasema nataka kusimama nawe, ama una mahitaji, unahitaji kutueleza, tuombe na wewe. Nambari yangu ya simu utaiona hapo chini kwa runinga yako. Nambari yangu ya simu ni 0724 676 8 6 1. Hadi wakati mwingine, Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba tuwashukuru watazamaji wetu kwa makofi mazuri kwa jina la Yesu. God bless you, God bless you, God bless you. In Jesus' name, amen, amen, amen. Amen.
Yeah.